Oh, jambo, jambo. Ah, wana Djassa Djassa. Habari gani? Mzuri. Basi tunatumaga watu. Nasema huko nitafuta Taté NDUGU. Tunakutafuta siku za mingi. Tunatumaga watu wanakukosa. Nilisha kuandikia ma SMS ya ujibi. Mina itaga utafanya ze crochet. Jo tulisema. Basi ni nyumba ya famii. Jo miezi tano hii nyumba hii alipio. Watoto wanasomaga ni kufranga sanyo. Miezi tano. Hatuna ingine gitivite apare faranga za nyumba. Njoo nilisema, juu nilisikia habari wakasema huko. Nikasema vipande vishuke mimi nakukutana. Ni franga ya nyumba papa. Ni nyumba ya jamaa. Lakini papa Djassa Djassa. Pereza. Eske unajua kama mimi nakuaga mzalendo. Pereza. Niko nakuuliza eske oyeva kakengana zalaga mzalendo. Basi baba mimi ninakutana na wapi na nyumba ya kupanga? Matunio. Ogebi kengana zalaga mzalendo. Ona papa, ukwa mzalendo, sikatari. Usipokuwa mzalendo, nyumba ni ya kulipa. Jifanye na wewe mzazi. Lipa franga za nyumba. Mzalendo upa. Eske ninakutana na kupangisha nyumba? Basi kama unakuwa mzalendo, c'est bon. Na kama uko mzalendo, c'est bon. Papa Djassa. Miezi tano. Djassa Djassa. Naoni ujitie kufasi ya mzazi. Onasema. Na matoto. Onasema. Miezi tano. Chunga basi. Papa Djassa Djassa. Kuna sikiria watu huruma. Oni chunge. Oui. Nselda. Nazo ya. Ndiyo. Oni chunge. Ndiyo. Tawa. Sawa, sawa. Papa, ulikuwa unasema niko na deni ya miezi ngapi? Miezi? Baba una deni hata moya. Kweli? Nilikuwa na kiatu nilikuwa na vita. Mimi nasema nisalimie watoto. Ai baba, hakuna shida hata kidogo. Ishi na Mungu, ishi na Yesu. Hakuna hata shida baba. Batata ni wazima lakini. Madam alitoka. Bo ilikuwa tu kupita na niko nasema niwasalimie. Na hivi mimi naona wakati napita. Manake hapa, tutaulanda kesa, pereza. Walikuwa unasema? Hakuna tashida moya. Utasalimia madame. Hauna deni baba, hakuna deni. Muzarendu, baba hauna deni.